wayeyumbisha kabisa wana Zambia. Lakini kikubwa angalia pasi ile iliochongwa na Muguna kumtafuta upande ule wa kulia, na nilikuwa nakueleza kwamba Kimanzi anafurahi si kwamba timu yake imefunga bao, lakini natafuta bao la pili. Na angalia Cliff alikuwa anacheza upande wa kushoto, kisha akabadilisha akaenda upande wa kulia, na Masuda kaja upande wa kushoto, na wameonana vizuri. Muguna akamtilia ile pasi, ni goli nzuri sana tena sana. Aliyesema kwamba wacheza